Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Bio Media, kituo chako bora kwa ajili ya kupatia update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. This is the voice of Barogist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Ungana nami Barogist Andrew mwanzo mpaka mwisho update kwa kubonyeza neno na ndiko subscribe ili kuja karibu au kama na chama yetu maana nje ni fan ambao tunakusogezea update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Yes, bana, miongoni mwa report ambazo zina make headline hivi sasa comment jamii, miongoni mwa ripoti ambazo zinazua gumzo kubwa sana, hii ni baada ya msanii Baraka da Prince kususia moja interview ambayo alikuwa anafanya kisa kutajwa jina la bwana mkubwa Alikiba. Kiukweli ni kitu ambacho kimewashangaza watu wengi sana, kwa sababu kipindi cha nyuma ndugu yetu Baraka da Prince na Alikiba walikuwa na ukaribu mkubwa sana. Sasa watu walitamani kufahamu chanzo cha bifu la wawili hawa ilikuwa ni nini mpaka kufikia hatua ya ndugu yetu Baraka da Prince kususa kabisa interview kisa kutajwa jina la Alikiba, na badala yake kuja kuzungumza maneno mazito sana baadaye baada ya kuojiwa kuulizwa kwa nini alisusia interview ile ambapo lilitajwa jina la Alikiba. Kitu ambacho alijibu ni kwamba anamchukia Mpendi Alikiba hata siku moja. Ifahamike kwamba juzi ilikuwa ni birthday ya ndugu yetu Alikiba, lakini Baraka da Prince hakutaka kabisa kumuishi ndugu yetu Alikiba, na hii ni kutokana na kile ambacho kilipotiwa kudaiwa kwamba hataweza kumpenda Alikiba kamwe, na huwezi kumuishi adui yako ukasema kwamba anamtakia birthday sijui aishi vizuri na nini wakati unachuki naye. Kiukweli namchukia Alikiba na muona kama mganga au mchawi tu kwa upande wangu. Ni kitu ambacho amezungumza ndugu yetu Baraka da Prince kwenye moja interview ambayo aliojiwa baada ya kususia ile interview ya kwanza kukataa kwa nini lilitajwa jina la ndugu yetu Alikiba, Kings of Music hapa Tanzania. Ni kitu ambacho for sure kimewastua watu wengi sana, na watu kutaka kuoji kufahamu nini ambacho bwana mkubwa Baraka da Prince anakizungumza. Lakini mbaya zaidi tumeona ya kwamba ndugu yetu Baraka da Prince baada ya kuzungumza kauli hiyo, kiukweli mashabiki walimjia juu baada ya kutaka kufahamu ya kwamba nini ambacho kimepelekea au kusababisha bwana mkubwa huyu kuzungumza kauli hiyo. Na kupitia ukurasa wake wa Instagram ndugu yetu bwana mkubwa hapa anamzungumzia Baraka da Prince, baadhi ya mashabiki walikuwa wamecomment mambo mengi sana juu yake, na yeye alikuwa anawajibu, tena alikuwa anawajibu kwa dharau na kiburi. Watu wakasema ya kwamba bwana mkubwa Baraka da Prince sasa hivi muziki wake huenda ukawa umekuwa bwana na mpaka anatukana mashabiki ambao wanamweka mjini. Ni kitu ambacho kimewastusha watu wengi sana. Yes, bana, moja ya comment ambazo zilikuwa zimemake headline sana sana ni moja ya comment ambayo alikuwa amecomment mdada mmoja hivi anayejulikana kwa jina la Shamilavu. Alimwambia Baraka da Prince, wewe na Lubi mlishindikana, akaweka vimoji huku akisema public figure, una act kama kuku, ungelijua no comment ingekuwa wewe ni mtu kabisa ambaye unatakiwa umheshimu Alikiba. Kwa hiyo kitu ambacho umekizungumza kiukweli ni cha kipumbavu, kiukweli umeuzi watu wengi sana, ni mwe ni mweu, kitu ambacho alijali comment moja shabiki. Lakini Baraka da Prince alimjibu na kumwambia kwamba da, nimeangalia sura yako kidogo, simu yangu ipasuke, una sura mbaya kama roho yako, punguza kimbele mbele, akaweka kimoji kama chakulia hivi. Lakini mwingine akamjibu, mziki bila nidhamu utausikiliza geto ndugu yangu, bye bye Baraka da Prince, tunakupoteza kwenye industry kiukweli pole sana na uko ukingoni. Yes, bana, Baraka da Prince alimjibu akamwambia kwamba kuna hela ya kusikiliza mziki wangu, mziki wa matajiri dogo, tafuta hela kwanza, na akamwekea emoji cha dole hivi, ni kama tusi hivi, ni kitu ambacho for sure kimewastusha watu wengi. Lakini wengine alisema kwamba bwana wewe embo acha mziki, fanya mambo mengine tu, ushapotea. Kitu ambacho alimjibu akamwambia, unataka nifanye kitu gani au unataka nikubandue? Ni kitu ambacho alijibu Baraka da Prince. Kwa hiyo hizo ni baadhi ya comment ambazo alikuwa na comment ndugu yetu Baraka, amini mashabiki wakiwa na comment kwa Baraka da Prince, lakini Baraka da Prince akiwa na reply juu ya hizo comment kwa hasira. Ni kitu ambacho for sure watu wengi mezungumza uenda ikawa ndugu yetu sasa amepotea kwenye game, anataka kurudi kinguvu. Kiukweli anatumia nguvu kubwa sana mpaka kutukana mashabiki, sio kitu kizuri kwa upande wa baadhi ya mashabiki wamezungumza. Lakini tukirudi upande wa on other side kwa bwana mkubwa Alikiba, kitu ambacho alizungumza kwenye moja interview ambayo alifanya kwenye Double XXL ya Clouds FM, aliulizwa juu ya hiki kinachoendelea kwenye mitandao ya kijamii, anakisikia juu ya Baraka da Prince kuzungumza kwamba anamchukia, kitu ambacho
ambacho Alikiba alijibu ni kwamba ni kweli nimesikia na nimemsikia Baraka na Prince akizungumza wazi ya kwamba yeye ananichukia, lakini kitu ambacho mimi nazungumza ni kwamba mimi sijali mtu akinichukia, kwa sijali na wala sisikii kwa lolote lile kama mtu ananichukia. Nimesikia Baraka na Prince amezungumza kwamba ananichukia, lakini mimi si nafanya kama sijamsikia vile, na ni kitu ambacho ndicho ambacho nimeumbiwa. Siwezi kumjibu mtu ambaye ananichukia, na wala mimi siwezi kuforce watu wote wanipende. Kwa hiyo kama ananichukia mimi nashukuru. Kitu ambacho naendelea kuambia mashabiki zangu ni kuendelea kunisupport kwa kitu ambacho nafanya. Wao ndio watu wa muhimu kwangu, lakini hao watu wengine mimi nachukulia kawaida tu. Kwa hiyo Baraka da Prince anateseka tu, na wala mimi siwezi kuzungumza chochote juu ya yeye, huenda nikamtengenezea mazingira ya kumpa kiki, lakini sisikii cha anachozungumza. Hata kama ananichukia kwa 90%, hata kama ananichukia kwa 95%, au hata kama ananichukia kwa 100%, mimi sijali wala sisikii chochote ambacho anakifanya ndugu yetu. Kwa hiyo yeye angeendelea tu kufanya mambo yake. Hayo ni maneno ambayo alizungumza ndugu yetu Alikiba kwenye moja interview ambayo alifanya kwenye WXXL ya Crowds FM. Hayo ni maneno ambayo alizungumza ndugu yetu Alikiba. Wewe mpenzi fuatiliaji wetu wa Baomedia, unadhani kwamba Baraka na Prince kumchukia Alikiba inaweza kapelekea kushusha mziki wa Alikiba, au ndo anamtengenezea mazingira Alikiba kuendelea kukua? Drop your comment hapo chini, tutaona next video. I hope me enjoy mwanzo mpaka hapa ambapo tumefikia. Pia tunakushukuru kwa time yako, kwa muda wote ambao ulikuwa nami tangia mwanzo update mpaka hapa ambapo tumefikia. Kitu ambacho tunaomba ni kuendelea kusana nasi kwa kubonyeza neno na subscribe ili kujiunga karibu, au kama una chama wetu maana ni channel fani ambayo tunaendelea kusogezea update zote kali za masta mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. This is the voice of Barojist Andrew, the most expensive reporter from Baomedia. Back in us for more information. Yvonne.